Githunguri aliokoka 1984. Kuna wengine watakuja wameokoka 20 years, 10 years. Na Romans 15 verse 4 inasema hawa tunaitwa mashujaa wa imani, na ni barua kwetu. Barua tunaweza soma wakiwa hai. So the experience they have gone through, it will help us to know where we are and what we have not done, what we are not doing, and what shall supposed to be done kama kanisa. So inasema, for everything that was written in the past was written to teach us, so that through the endurance taught in the scriptures and the encouragement they provide, we might have hope. So, you know, tunaishi nyakati hakuna hope. Ya mambo mingi sana. Na hata kanisa watu wamekosa hope. Nimekuwa mchungaji kwa miaka, mimi sijahubiri miaka mingi, nimehubiri around 30 years. 31 years. Lakini pia hiyo si miaka michache kama umekuwa active. I have been very active in the ministry. Very. Since tangu nianze kuhudumu those years, sidhani kama kuna siku mbili nimepita bila kuongea juu ya Yesu, bila kutafakari juu ya Yesu, bila kuomba Yesu, bila kutamani ujazo. Sidhani. Nimekuwa nimemezwa na ufalme. So, because kwa ufalme si ile miaka umekaa, ni jinsi umejipeana na umekuwa wa kiroho. Praise the Lord. So, yale mambo naongea, naongea kwa upole sana, kwa utaratibu sana, lakini ni muhimu. Because whatever was written, because I'm going to read some verses and many verses. Na usiwe na haraka. Hii ndio sermon ya kwanza in Changeless Word Conference 2024. And as a host, kazi yangu sana si kuhubiri. Kazi yangu ni kuongea. There is time for everything. Lakini yale maneno naenda kunena ni maneno ina ufunuo muhimu sana. Na ninaiwaza sana. Nimekuwa naiwaza sana for the last 6 years. 6-7 years. Lakini sasa hii naiwaza zaidi 2024 sana. Naiwaza, inanisumbua, na nina mzigo fulani. Na pia nina maswali ambao labda wale wametutangulia kama Papa Bishop, Archbishop Kitonga na Bishop Gatimo wakija wiki hii watanisaidia hata mimi. Kuna maswali ningependa wanijibu. Na pia kuna maswali ningependa kujibu this generation. Naona Gen Z ndio wengi hapa. Kuna maswali pia ningependa kuwajibu ambao wanayo. For everything that was written in the past was written to teach us. To teach us was written. So the word of God, ama neno la Mungu, Mungu aliliandika. Maana ni Mungu aliliandika akitumia wanadamu. That is why the Bible is inspired. Aliliandika, hizo tunasomanga kama story. Story kwa Biblia. Story. Naogopa kitema mkikaa pale mtaongea. Hebu tenganeni, maana mkiongea nitasikia ni kama mna mtengane kidogo. So story iliandikwa kimakusudi, ama Mungu aliandika kimakusudi. Kwako ni story, ama kwetu ni story ya kile kiliendelea. That is why we always say, as you read the Bible, read it like no other book, and also read it like any other book, ili ukaielewe. Why like any other book? Maana ni story ya watu. Why like no other book? Because it is not written by man. It is written by God with spiritual reasons. Praise the Lord.
Inua mkono sema hallelujah. So as we peruse the Bible this week, tunapopitia maandiko ya Biblia, either from prophets, from apostles, from Jesus himself, musisahau, imeandikwa, it was written to teach us. And from there, might give us hope in hopeless season. Now, in Judges chapter number 2, from verse 7, naanza tu pole pole, ili usikai sahau. Hu ujumbe usikawai sahau. Never forget this message. Never. Never. And this is not my very first time to preach, but I desire to teach and think about it, and I desire that the Holy Ghost will minister to me more and more. Roho wa Mungu anihudumie tena na tena na anipe ufunuo zaidi. Maana hii ni mambo huwa inanisumbua. Inanipa huzuni kama mtumishi wa Mungu. Praise the Lord. Now the Bible says, nimesema Judges ama Genesis? Oh, Judges. You know, naweza kosea alafu tulaumu wale. Judges chapter 2 verse 7. The Bible says, the people served the Lord throughout the lifetime of Joshua and of the elders who outlived him and who had seen all the great things the Lord had done for Israel. The next verse, Joshua, son of Nun, the servant of the Lord, died at the age of 110. The next verse, and they buried him in the land of inheritance at Timnah-Heres in the hill country of Ephraim, north of Mount Gash. The next verse, verse number 10. After that, whole generation had been gathered to their ancestors. Sema after the whole generation. Ebu nisalimia na mkono wa kulia. Kawaida yangu siwezi hubiria na watu wakili yao iko mbali, mili iko hapa. I must make sure we are together. Diposa sina haraka. Siwezi kubali. Ebu jambia jirani yako. Pastor Makara hawezi kubali. Mwambie. Si umusalimie na mkono, mwambie, hey, lazima usikie. Na si kusikia tu, kuelewa. Praise the Lord. Yes. Kuele? Kuelewa. Hata nyinyi sasa nimempa ruhusa. Kalieni hizi vitu kwa sasa. Kalieni hapo. Kazi inakuja. Sasa hii ni kionjo. So, after that whole generation had been gathered to their ancestor, another, sema another. Sema another generation. Grew up who knew neither the Lord nor what he had done for who? For Israel. By the nipe masaa mawili, sina haraka. Na ukisikia, sinipa masaa ngapi? Mawili. That is why we have prayed for this meeting for more than 2 months. Seriously. Fasting and praying. Sasa we kazi yako ni kupokea. So sina haraka? Na haraka. Sina haraka. It came another generation. Or another generation grew up who knew neither the Lord nor who, nor what he had done for Israel. Kukaja kizazi kingine, watu wa Mungu, ambacho hakikumjua Mungu wala matendo yake. That is dangerous. Kabla turudi pale, angalia 24 Psalm, verse number 6. Nimejifunza ya kwamba kuna generation inajua Mungu, na kuna generation haijui Mungu. Nasema nini? Such is generation of those who seek him, who seek your face, God of Jacob. Such is the generation
Such is the generation of those. Nataka mpoke ufunuo. Tumeombea hii kitu. Tumeombea mioyo yenu. Na kile mnaenda kupokea wiki hii. Si chenu. Ni chenu na maelfu ambao mtakutana na wao. Praise the Lord. So the word of God is going to transform you. And if you are willing and obedient, from what has transformed you, will transform many. If you are willing and obedient. Praise the Lord. Nisalimie. If you are willing and obedient. Such is generation of those who seek him. Ebu nipe Kiswahili. Sina haraka. Tunakula chakula ya Mungu kama njugu karanga. Pole, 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 pole. Na tunakunywa hii maji pole, pole. Unye ukinywa maji parrrr, inapindanga parrrr. Lakini ukinywa maji pole, pole. Inaingia nini? Kwa kila vessel. Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao. Wale watafutao uso wake. Mungu wa Yakobo. So kuna kizazi kimtafutao Mungu uso wake. Na opposite ya hii ni kumaanisha kuna kizazi kisichomtafuta Mungu wala kumjua. Na tukirudi pale, Joshua, kuna kizazi cha Joshua ni hiki, ni kama hiki, ambao kilimjua Mungu, kikatafuta Mungu, na kikaona matendo yake. Quickly, Joshua, kikaona matendo yake. These are two different generations. Na swali ni hii kabla sijaendelea. Tuko generation, tuko kwa generation aina gani? We are in which kind of tuko generation, tuko kizazi gani? Ijambo nalitafakari na tutatista tafakari peke yangu, tutatafakari na nyinyi. Na ni vizuri ujiulize hii conference, tumekuja matembezi ama tumekuja kutafuta Mungu? Na hii ni kizazi kinachotafuta Mungu na uso wake, na kinamjua na kujua matendo yake, ama ni kizazi ambacho huwa kinasikia juu ya Mungu? Hizi maswali ni muhimu sana, ili tujiulize tutafanya nini. Either tuendelee kumtafuta Mungu ama tuanze kumtafuta Mungu. Because his generation, tunaongea juu zake, ni generations ya Waisraeli, taifa teule. Na Israeli ni kama kanisa, tena la Pentecoste. Praise the Lord. Na wangalia, nipe Kiswahili. Nimesema tuongea Kiswahili, si ati hatujui Kizungu. Lakini Kiswahili diyo itutaelewa wote. Kwa nini tuchanganyikiwe? Lengo ni communication. Na zina mtafsiri. So inasema, watu wakamtumikia Bwana siku zote za maisha ya Joshua, na za hao wazee walioishi baada ya Joshua kufa. Aha. Baada nani? Ya Joshua kufa. Waliokuwa wameona mambo makuu ambao Bwana alikuwa ametenda kwa ajili ya Israeli. So kuna watu waliishi wakati wa Joshua. They were younger than him. Labda they were 20 years. Na Joshua alikufa akiwa 10 years. Labda they were 20 years, Joshua akikufa, ama 30 years, ama 40 years, ama 50 years. Joshua alipoondoka, kuna wale walibaki. Walijua Joshua na Mungu wake na matendo yake, na walijua kumtafuta Mungu.
Kama unanielewa inua mkono sema hallelujah. Kama unanielewa, mchungaji kuja nikupe kiti. Kuja. Ulikuja mapema sana. Kaa hapa hivi. Yes. Nasiju kwa nini hana badge. Ni vizuri. Ha, tuendele. Praise the Lord. Nasema hatuna haraka. Hatuna nini? Haraka. Siku ya kwanza watu wakuangia wamechoka akili na mwili. So, Yosho mwana wa Nuni, mtumishi wa Bwana akafa, akiwa na umri wa miaka 110. Mm-hmm. Verse number 9. Wakamzika katika inchi ya urithi wake, huko Timna Heres, katika inchi ya vilima ya Ephraim, kaskazini wa mlima Gash. Wajana mambo ya kumzika, tuendele. Baada ya kizazi kile chote kukusanywa, pamoja na baba zao. Taka unielewe. Baada. Labda ni baada ya miaka 50 ama 60 baada ya kifo cha Joshua na kuzikwa. Maybe. Because kizazi alichoacha, wengine walikuwa majenzi, wengine walikuwa teenage, so to say teen ama youth. Sasa wakazeeka, wakijua Mungu, wakimtafuta Mungu na uso wake. Lakini miaka ikasonga na wakazeeka wakakufa. So kikachomoka kizazi kingine ambacho, sikiza, baada ya kizazi kile chote kukusanya pamoja na baba zao, kikainuka kizazi kingine baada yao ambacho hakikumjua Bwana wala matendo yale yaliyokuwa ametenda kwa ajili ya Israeli. Sasa nauliza tena, tuko kizazi gani? Mimi niliingia Nairobi 1994 ndio nilimaliza high school na niliona at least hata kama siku sijui kama nilipata, kuna mambo sikupata ya revival ya 70s, hiyo tutaelezwa na wazee ambao watakuja. Lakini kile nilipoingia nilikuwa nasikia kuna revival ilikuwa imeshuka mji wa Nairobi na Kenya kupitia Joe Kayo na Margaret. Naitwa Margaret nani? Wangari. Na nilitamani sana kile nilikuwa nasikia, because nilikuwa nasikia viwete zilikuwa zinawekwa barabarani na uwanjani. Tumishi wa Mungu akifika zinajia device, maana Mungu ameshuka. Bishop Gwatimu alikuja hapa akatuambia 1974 kulikuwa na jam kubwa sana kwa sababu ya revival kutoka Ngara mpaka Banana. Na miujiza wa happening, miujiza ilikuwa inatendeka bila kungangana. And people are floating. Watu walikuwa na jazana mikutano ya injili. Walikuwa nafika masaa. Many years. And many hours before the real hours of the meeting. Kulikuwa na kiu na njaa ya Mungu. Watu hawakuwa nasukumiwa. Revival was real. Na miujiza haikuwa inafikiwa. You know, kama hakuna real miracles, people must make fake miracles. So kama hatuna Mungu wa ukweli, tutatafuta tu miungu. Tunaitwa idols. Because mwanadamu vile ameumbwa, hawezi isha bila divine or bila Mungu. So tusipokuwa na Mungu, tutafuta nini? Miungu. Angalia the next verse. The next verse inasema, kwa hiyo wa Israeli wakatenda maovu machoni pa Bwana na kuwatumikia mabaali. Unaona? So, wamekosa Mungu, hawajui Mungu, hawatafuti Mungu, hawajui matendo yake. So, kwa kulingana vile mwanadamu ameumbwa aabudu. Naitwa image of God. So, hawakuwa na option. Walienda kutafuta miungu ya uongo. Inaitwa Baal. Hili neno usikawai sahau mpaka uzeeke. Nisalimie tena kwa jina la Yesu.
Nisalimie kadi, inua mkono kabisa kwa jina la Yesu. Na kuna wa, God is raising one or two people here after this conference. And you are going to be a great apostle in the world to bring back the revival we need in our generation. Praise the Lord. Kwa hiyo, Waisraeli wakatenda maovu machoni pa Bwana na kuwatumikia mabaali. Kwa hiyo ni nini? Kwa sababu ya kutopokea manto. Na hapo sasa nitaongea nikiendelea. And I love to say this. Something went wrong. I don't know which generation to blame. Whether Joshua generation or the generation that came after. Sijui ni nani alikosa kuunganisha. Sijui ni wapi kulikatikia nini? Hiyo chain. Sijui nani alivunja akakata hiyo chain. Sijui ni hawa walikosa kupeleka kijiti to the next generation. Ama hii next generation ilipuuza hii manto. I don't know. But we are going to reason. Something went wrong. And I believe something is wrong even now. Praise the Lord. Something even now is wrong even now. Siku hizi, okay, mimi nilionja revival. Because nipata our mom, Wairimu, ameanza, anaanza mikutano, Uhuru Park. Na, by the way, hizi vitu mnaona, zimekuja 2000. Mambo ya maji, sijui anointing oil. Hizi vitu zinakaa kama Mungu. Ni mabaals. Zinakaa kama zina Mungu, zinakaa kama ndio ukweli. Lakini ukweli wa mambo, Levered Boniface, wewe ulianza kusikia injili 84, uliokoka 84. Hizi vitu ni mabaals. Real miracles don't need reinforcement. Mungu hahitaji kusaidiwa. And I witnessed. Nilienda mikutano hiyo mara zaidi ya 6. Every month. Na kulikuwa akina Yogicho akija mkutano wa Uhuru Park ambaye alikuwa ana kanisa kubwa sana duniani over 500,000 members. Nilikuwa watumishi wengi ambao walikuwa wanaenda Uhuru Park. Nilikuwa. So somehow nina kitu ya kuelezea generation hii, naona mko wengi hapa. Praise the Lord. Generation can serve Baals, lakini wanaendelea kuitanishwa na Mungu. Usisahau wa Israeli hawakuitwa mataifa. Waliitwa taifa teule, a holy nation, a people belonging to God, but at this time, they were serving Baals. Na hawakumjua nani? Mungu. Wala matendo yake. Nijirudie tena. Mimi naona kanisa iko hiyo season. And unless we do something, especially we elders, to this generation that is here, sahi, watu wanasukumiwa mambo ya Mungu. Unasukumia watu. In fact, unawabebeleza. Unaandikiwa mpaka message. Usikosa ibada. Unaandikiwa SMS. Unaandikiwa WhatsApp. Inaenda kwa Facebook. Lakini hata uandikiwa hizo zote, hakuna kiu, hakuna njaa, hakuna msukumo. Bado haendi. Watu wamekosa kiu. Something is not right in this generation we are living in. Something is not right. Na hata wale wamebaki, wanahisi bado kuna mngangano. Kuja kesha wanakuja. Mabaki, maitwa remnants. Kuja kesha wanakuja. Lakini wanakuja mwili ukiwa unasukumwa sana. Wanafika saa tano na nusu. Na saa 8 wanarudi. Wakingangana sana saa 9. Na unaona kabisa wanapenda Mungu. Wana kitu wanajua juu ya Mungu wa Joshua. Lakini bado kuna kumezo, kuna kuhangaishwa, kuna pressure fulani. This was not the way
in 1990s and early 2000 up to 2010. Kuna mambo ina deteriorate. Things are falling apart and we cannot ignore. Hatuwezi endelea kupuza or burying our heads in the sand. Some people must talk about this. Because what are we handing over? Wacha nieleze vizuri. Sasa hawa watoto wetu watapeana nini kwa wale hawajazaliwa? Praise the Lord. Angalia Psalm 78 verse 1 and 3. First chapter Psalm 78 verse 1 to 3. Nasema, enyi watu wangu, sikieni mafundisho yangu, sikilizeni maneno ya kinywa changu. Ni Mungu anasema, enyi watu wangu, enyi taifa teule. Unajua kanisa ni taifa teule. Kanisa ni wateule. Ni nyumba ya Mungu, ni familia ya Mungu, ni watoto wa Mungu. Enyi watu wangu, sikieni mafundisho yangu, sikilizeni maneno ya kinywa changu. Sikilizeni. Verse number 2. Nitafungua kinywa changu kwa mafumbo, nitazungumza mambo yaliyofichika, mambo ya kale. Mambo yaliyofichika ya kale. Wacha niseme hivi. Because for example, wacha nitumie urafiki yangu. Huyu rafiki yangu nilimjua sura hapa. Many years back. Na nilikuwa nampata kila asubuhi akiomba hapa for more than 1 year. Anaomba, anaomba. Na kila siku, kila siku, kila siku. Na mimi naenda tu ofisi. Nafikiri ulikuwa unaona tu napanda. Napanda. Yes, satuongei. So one day nikataka kujua na huyu mtu ni nani. He? Sasa nilipojua ni nani nikajua, ah, kumbe ni si mtu wa kawaida. Kwanza hiyo siku alinipeleka akanionyesha magorofa yake huku si siri. Mungu amembariki na magorofa Tasia. Na akaniambia yeye alikuwa mwalimu wa high school, Lenana High School. Akanieleza story. Akaniambia yeye ni overseer wa makanisa mingi ya CCI. Sikaanza kusema haya. Mimi nilikuwa nafikiri nakuja maombi kwa sababu hana. Kwa sababu hana kazi. Kwa sababu maisha imemsukuma. Kube anakuja kutafuta Mungu maana anahitaji Mungu. Najua, let me tell you where things fall apart. Ni wakati unaona mtu wa Mungu baada ya kuinuliwa, sikiza vizuri, baada ya kuinuliwa na vitu na akapewa vitu za hapa duniani, sasa unakuja kwa Yesu ili uwe kama yeye. Lakini sisi tukiokoka hatukuwa tunajua vitu, tulikuwa tunajua Mungu, tulikuwa tumechokeshwa na shetani na dunia. Tofautisha hizo vitu mbili. Kama unanielewa inua mkono juu sema haleluya. Kama unanielewa inua mkono juu sema haleluya. So tumeingia kwa Yesu maana tumechokeshwa na mizigo ya shetani na dunia. Na tunatamani maisha haya mafupi yasikukatizie maisha yenyewe ya milele. Ushuhuda wetu, nyimbo zetu, mawazo yetu ilikuwa Yesu na mbinguni. Hello? Hello? Nataka mnielewe. Hiyo ndiyo ilikuwa sisi. Na kwa sababu ilikuwa Yesu na mambo ya kiroho, hatukupumzika. Tulisafiri kila mahali kutafuta huyu Mungu kwa ajili ya mambo ya kiroho. Sasa hizi zingine zimekuja, to be sincere, Reverend, zinatushangaza. Because it was not our primary reason. Tunashangaa. Sasa hii mimi naweza kuwa na nyumba yangu. Nashangaa.
Naweza kuwa na gari yangu mzuri na shangaa. Naweza last year tulienda Europe. Si ni kweli? Tulitembea Europe vile tunataka, Germany, France, huko huko. Nashangaa. Naweza enda nchi zingine na ngojewa kama mheshimiwa. Nashangaa. Naweza itwa bishop. Nashangaa. Hello? Yani naweza kuwa na title ya dini. Nashangaa. Because hiyo haikuwa inatusumbua. Hiyo haikuwa kwa mawazo yetu. Hiyo haikuwa kwa moyo wetu. Hiyo haikuwa kusudi. Ama hata haikuwa number 5 ya sababu ya kuokoka. Lakini hii kizazi lazima turudishe laini. Kwa sababu gani? Ukiona bishop, makala itwa bishop, unatamani kuwa bishop. Kwa sababu bishop unaona anaendesha kikari kizuri, amenunua tu vitu, anaenda nchi kadhaa. Sasa unasema nitaokoka niwe kama yeye. Lakini intention yako ni baya. Na ukiokoka upokee vitu zangu, ama uwe na zile vitu ninazo, baada ya miaka 7, miaka 8, miaka 10, uone hauna hata baiskeli, unasema huyu Mungu ni muongo. Unaenda kununua mafuta ya anointing, unaenda kutafuta mabas, kwa sababu umechanganyikiwa. Na hapo nafikiri generation ya Joshua na hii litangulia hawakuwasiliana vizuri. Na wiki hii tuwasiliane vizuri, tuelewane. Inua mkono sema haleluya. Hii wiki tuwasiliane vizuri, na tuwasiliane mpaka tuelewane. Tusipoelewana tutamwachia mabaas, na kile mtahand over to the next generation ni miungu ya baas. Inua mikono miwili sema Mungu tusaidie. Inua mikono miwili sema Mungu tusaidie. Praise the Lord. Nimesikiza mwimbaji mmoja alikuwa ananibariki sana 95 96 97, vile alianza uimbaji. Na huyo dada amebarikiwa. Na akasema yeye hakuwa anafikiri anaweza tunga wimbo. Yeye alikuwa anaongoza sifa kanisani. Na Mungu anashuka. Na hiyo wakati ilikuwa darama. Munasifu usiku mzima. Munazunguka, jasho imashuka na hamuchoki. Sasa one day akiwa kwa nyumba peke yake akifagia kama msichana, akasikia sauti ikimwambia, enda utangaze ya kwamba kuna Mungu na Mungu ni mkuu. Enda utangaze kwa kupitia nyimbo. Akasikia ni kama hakuelewa. Akakaa another week. Akaambiwa tena, enda utangaze kupitia nyimbo. So akaenda kwa pasa wake akamuliza, nimekuwa nasikia sauti lakini sielewi ati nitangaze kwa wimbo. Kaambiwa sasa labda Mungu anataka utoe nyimbo. So usiku kwa ndoto one day akafunuliwa. Akaimba nyimbo very powerful mpaka wa leo haziishi fashion. Unajua wimbo umetokana na la Mungu ama na upako, hauna fashion. Praise the Lord. So yeye alipoenda studio, alienda ya Kamaru. Alipoenda studio, alikaa another 2 months hajapata nafasi. Lakini msukumo ulikuwa, enda utangaze. Msukumo haukuwa tunga wimbo ujulikane na upate nini? Pesa. Angalia tofauti. Inua mkono sema Mungu tusaidie. Lakini kwa sababu ya huu msukumo na kutii, Mungu baadaye amembariki na mamilioni na mamilioni kupitia hiyo huduma, maana anaitwa dunia nzima. Lakini lengo lake ama msingi wake ilikuwa enda utangaze. Na yeye akatii na kupitia kipawa cha Mungu akatangaza. Na hizo ndizo nyimbo tulikuwa tunaimba kegosho tukiwa vijana, na mpaka wa leo zinajenga mioyo yetu. Kama unanielewa inua mkono sema haleluya. Get this very well. Elewa hii muhimu sana. Elewa hii. Generation ya Joshua
na wale waliomtangulia waliojua Mungu na matendo yake walikuwa na njaa na kiu. Hii nyingine, angalia, nitafungua kinywa changu kwa mafumbo, nitazungumza mambo yaliyofichika. Huyo ni Mungu, mambo yaliyofichika. Nani atatafsiri mambo yaliyofichika? Roho wa Mungu. So kuna kitu tumepuuza na hatujui hata sisi mababa, huduma ya Roho Mtakatifu imemezwa na shughuli na haraka kwa ibada na kubebeleza watu. Mungu atusaidie sana, maana ni kugumu, tumechanganyikiwa. Na diposa hakuna maufunio yaliyofichika. Tumebakia profesi za kubahatisha. Profesa kubahatisha. Ni kama sasa hii niseme, na sisemi I'm not saying this thing, prophecy, I'm not saying ministries are absolutely dead. Mabaki wako. Mungu angali kazini. But I'm talking about the general picture. Yaliyofichika, mambo ya kale. Na hii mambo ya kale ndiyo generation hiyo iliyofuata hawakujua. Angalia, endelea mbele. Verse number 3. Yale ambayo tuliyasikia na kuyajua. Kuna kusikia na kujua. Na nimesema hata mimi wiki hii kuna mambo natamani kuyasikia kwa wale ambao walijua. Na kuna mambo nilijua na ninajua nyinyi mnahitaji kusikia. Praise the Lord. Nirudie tena, kuna mambo huwa nasikia. Revival ya 70s. Sikuwa, nilikuwa mtoto. 70s, 60s, early 80s. Sikuwa nimeokoka. Na kuna mambo ninayajua. Kuna kitu najua. Mimi nilipomaliza form 4 hiyo mwaka mzima nilikuwa crazy na Mungu. Nilikuwa naenda hata kilomita 30 kutafuta kesha. Kunyeshe, kutinyeshe. Na wale ambao ni washirika wangu hapa mnaelewa. I was 19 years, between 19 years, 20 years. Huo mwaka na iliyofuata sitawahi sahau. Nilikuwa natoka mahali karibu Sagana mpaka Maragua town kutafuta kesha. Mguu. Na sasa hiyo nimeshinda kibarua ya kujenga. Kuinua mawe. Si fundi, fundi hachokangi sana. Kijana wa mkono. Wa mkono. Kutafuta Mungu. Na unataka kuwa kama mimi. Hii haraka ni ya nini? Unatamani nini wewe sasa? Unajua watu wananiitanga level worship, lakini hawajui history. Boniface. Wameniona tu hapa. Ni kama nimechomoka. Hakuna kitu inachomokanga. Havana. Kila kitu imelipua. Hata mtoto hakujangi tu. Uliza mama. Kuna miezi ya maumivu. Hukuli, hulali vizuri. Hukunyi, hukai na watu. Natema mate. Nakula hata kupush. Ni kazi. Halafu akichomoka unafikiri kamechomoka tu. Kamechomoka tu. Hatuhubiri ukweli. Tunafunza watu magic. Hakunanga magic dunia hii. Chochote unaona kimechomoka, kimelipiwa gharama. What, this is a generation of titles without paying the price. Unataka title lakini hujailipia gharama. Mungu, inueni mikono sema Mungu tusaidie sana. God help us. Sema na uanze na mimi. Haki kuna vichwa ngumu na mtuko wachache. Uwezi sema hiyo. Sema na uanze na mimi. Before you celebrate somebody, by the way, usitamani kuinuliwa, lakini pia tamani. Lakini kama unatamani, process ingoje. Na unajua shida ya Mungu, hakuonyeshangi process usitoroke. Anakuongeshanga final product. Sema utakuwa. Lakini hapa katikati diyo ukue. We always say before glorification, there is
crucifixion process. Kabla Yesu hajapewa jina zaidi ya majina yote, angalia kile alipitia. Na hiyo ndiyo kanisa tunakosa kumuambia. Now people are giving up because tulingia kanisani tukasikia kama wanasiasa. Unajua wanasiasa ni nini? Nitafanya, nitatenga, si mnajua hiyo hadi za fake. Na kanisa tulirudi hiyo. Wacha tuongee tuko kwa conference na tuko nyumbani. Kanisa kwa miaka mingi tumekuwa hivyo. Tunaahidi lakini hatuongei gharama. Heo utapata magari, sema nani hapendi gari? Anaweza ujifanye na hiyo ni hypocrisy. Utapata ndege, hata mimi nahitaji ndege, ni vile sina pesa. Utapata visa. Visa bwana, nani hataki visa ya kwenda Amerika? Nani hapa? Hello? Lakini hiyo ni siasa. Hiyo ni sawa, si ati Mungu hawezi peana, lakini hiyo ni kama kuahidi kisiasa. But we don't talk about the process. Yakobo number one, Mungu hawezi kukuita tu upate hizo vitu. Umemzusha sana. Tumezusha Mungu sana. Hizo vitu si mbaya, lakini kama lengo kubwa ni hizo. Hiyo ni kujizusha sana. Sana. Because hata wavuta bangi wanauza madawa ya kulevia, wanazo, wanaweza pata. Sema amen. Hata ukiwa mrembo, sura, shape, mahipi ziko sawa, enda kwa matajiri Koinange ama pale Karen, ulipisha mwanaume 10,000, mwanaume watatu kwa siku ni 30,000, unapata pesa. So hatuwezi rudi hiyo level. Sema amen. Hiyo ni level ya kutafuta idols. Diposa tumeinua wanasiasa wamekuwa idols. Tumeinua wenye vitu lakini hawana Mungu, wamekuwa idols. Tumeabudu mpaka gozi nyeupe bila kujua, kwa sababu tuliweka misingi mbaya. We must reestablish our foundations. Tukiendelea kujenga mjengo hivi utabomoka. Tunajenga mjengo chini ya msingi wa mchanga. Na diposa wakati imani ya wengi inatingika, when storms and they must comes in our lives, when shakeups come, inatingiza imani yetu, tunasema hakuna Mungu ama tunaenda kwa waganga. Na kutoka saa hiyo haturudi kanisani tena. Siku hizi watu wamegomea makanisa, and I can tell you the reason. We gave them something that is not biblical. Na diposa wakati kile tuliwaahidi kinakosa ama imani yao inatingizwa, wanatoroka. Asema, even that God is not working. Yale ambao tuliyasikia na kuyajua, yale ambao baba zetu walituambia. So kuna watu wawili hapa, na hapo nafikiri generation ya Joshua na hii nyingine ndiyo walikosa kuelewana. Kuna watu wa kusikia na kuna watu wa kuambiana. Sema amen. Ili hii chain isikatike, there are people to hand over the mantle and there are people to receive the mantle to walk with it to the next generation. And that is why we have Changeless Word Conference this week. There are those who are going to hand over the trough and there are those who are going to receive the trough. Right now as I speak to you, I'm handing over the mantle of trough. Make sure it does not die with you. Because life is about like relay. It's a continuous thing. Maisha iko namna hiyo, and that is how truth is. Is handing over. Handing over is to pass a message from one person to a place to another. It's like lay. Lay is like an activity which is continuous. Na kazi ile tunayo kubwa sana ni to make sure what we know does not die with us. Generation of Joshua, let me blame them a bit. Walikufa na ukweli muhimu sana. Wakaachia generation hiyo nyingine vituko.
somebody must speak loudly and say, this is... Na mimi nauliza, mababa wa imani tuambie, ongeeni, wacheni kuogopa, wakati kizazi kinaangamia. Because there is truth, mababa tunajua. Lakini tukinyamazia ndani, kukosa mmoja wa kurisiki, because there are truth when you say you risk even your life. For Christ's sake. Kama unanielewa inua mkono juu. Am I speaking to the right people? My beloved, you are wherever you are. This is powerful. And this one. Yale ambao tuliasikia na kuyajua. Tukasikia. Let me demonstrate. Vijana watatu wakuje. Acha hii manji. Acha hii manji. Let me demonstrate. Vijana watatu. Ay. Ingekuwa zamani mngetumekuwa tumetenda shindania hapa. Tuko 100 na watatu tu ndio nataka. Shika hii. Chap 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 chap. Chap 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 chap. Kuja hapa. Enda pale. Enda pale mwisho wewe. Hapo. Angalia. Na usikia. Yale tuliyoyasikia. So huyu, listen. Huyu alisikia from somebody who is not alive. Lakini aliyoyasikia na kuyajua kutoka kwa baba zake wa imani ambao aliwaambia ako nayo. Hello, tuendelee. Tuendelee wewe. Hatutayaficha kwa watoto wao. Kimbilia. Hey, by the way, weka maji chini, nimekosea. Nyinyi wekeni maji chini, huyu tu. Wekeni maji chini. Sikiza. Hello. Hatutayaficha because na hapo ndio kazi iko. Wale tunajua ukweli tumeingia kwa comfort zone. Na Mungu atusamehe. Tumeingia kwa comfort zone. Tumelalia ukweli. And as we continue sleeping with that truth, we'll die with that truth. Ni kama upewe kipawa na ukifunike. Na kipawa chochote ama ukweli tunapewa kwa ajili ya wengine zaidi ya kwa ajili yetu. Sema amen. Inua mkono sema amen. So it is terrible story is when you live just for yourself. That is a terrible thing when you only live for yourself. Na Mungu anisaidie mimi hasa. Because maisha inaenda haraka sana. Sana. Na next year sijui kutakuwaje. Kile najua nisikifunike. Nisiingie kwa comfort zone. Maana Mungu ameniinua, nina kagari kazuri, nina nyumba mzuri. Naweza kula nyama na kila kitu mzuri. Sasa ni shibe niingie kwa comfort zone, nisahau kuna kizazi kinaningoja, kinaangamia. Kinaangamizwa na uongo hadharani. Mungu tusaidie. Praise the Lord. Inua mkono wa kulia sema Mungu tusaidie. So huyu amepokea ukweli kutoka kwa baba za imani. That is what he says hapo juu. Lakini ameamua kutoficha kwa watoto wake. Kimbia, kimbia lile. Kimbia, handover. Ameamua kutoficha. Rudi pale. Hata ficha kwa watoto wao. Tutakiambia kizazi kijacho ni yule. Anasema, tutakiambia kizazi kijacho matendo ya stahilio sifa za Bwana. What do you know about God? Huyu ama hii generation imeamua kutoficha. Kwa sababu inaweza amua kufunikia ukweli, kulalia kipawa, kulalia ukweli, ubinafsi. You know, God bless us to become a blessing. God lifts us to lift others. Hiyo ndiyo baraka za ukweli. Mungu aweza kutubariki kwa ajili yetu. Anatubariki kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine. That is God.
Mungu hajatuita tuwe containers, ametuita tuwe channels of blessings. That is why furaha yangu si kuwa na mali mingi. Na mali mingi ni mzuri na tusaidia kuishi hapa na kueneza injili. Lakini furaha yangu kubwa ni kueneza ukweli ambao Mungu alijifunua kwangu. Na nikasikia ukombozi. Nika experience liberty and freedom in the spirit. Hallelujah. Let me tell you. Acha nimwambie mapema. Shetani anadanganya watu wakipata sijui nini ndio watasikia mzuri. Hata ukipata mme, mke, kazi mzuri, bilioni kadhaa, diposa kuna wizi sana. But wewe hujui, mimi nimekaa na maskini na mabillionaires. Tofauti ni kidogo sana. Ni vile wewe hauna kitu nafikiri ukipata ndio utasikia mzuri. It's okay. It's okay. Diposa unataka kuolewa na tajiri sana. Mimi nakwambia ni sawa, olewa na tajiri sana. Lakini na wewe utakuwa wewe kwa nyumba, lakini atakuwa na concubines 300 na utadu. Hii dunia hakuna ultimate happiness or satisfaction. It only comes from doing the will of your maker. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Nimwambia sina haraka. Hatutayaficha kwa watoto wa ama wetu. So aliyosikia kwa mababa ameletea watoto. Anaenda kusema tutakiambia kizazi kijacho matendo yastahili sifa za Bwana, uweza wake na maajabu aliyofanya. Na maajabu aliyofanya. Nilipokuja Nairobi 95 nilikuwa nakaa mahali panaitwa Isri, section 3 Kenyago. Let me tell you, for 4 years hatukuwa tunalala. Hii karura hii operator maikuwa sana. Kulikuwa na Pastor John kule, tulikuwa tunaenda, ilikuwa inaitwa nini, mchana mchana city park. Yes, city park. Na tunaenda kukinyesha karura, ulikuwa tulikuwa tunafunga mpaka kabaridi kengine, na hapo Mungu alinenea. Siku hizi tunasikia dunia sana, maana hatutafuti Mungu, tunatafuta miujiza. Kuna kesha hapa Chogoro ya Wairimu, tulikuwa tunamuita Wairimu Nelson, 95 hiyo 96 97 98 29, St Stephen. Kuna mtu alihudhuria hiyo kesha? Acha nione kama ni oh, ulienda hiyo? Thank you Lord. Nani mwingine? Si unaona hii generation sasa tuifunze. Hiyo kesha ulikuwa unaenda saa 2 unakosa nafasi. So ulikuwa unaenda mapema. Ni kweli? Maana ukienda ukimechelewa unapata space hakuna. Na wakifika hawaongojei the anointed. Unasikia huko ni bora baba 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 baba. Kila mahali ni kama nyuki. Nani CD za kisasa za kuiga, real tanks. Mtu amefika mapema saa 1 na hana biashara na yeyote, hangojei mpakwa mafuta, hangojei mwenye neema. Let me tell you mahali tumekosea, na hapa lazima turekebishe. It seems like it is okay but it's not okay. Leverett, tunatafuta neema ya Mungu kupitia mtu, lakini we are very lazy to seek the real God. That is why we are raising false prophets. By the way, false prophets sida si wao sana, ni sisi tunawajenga. Sasa leo lazima nieleze vizuri. Don't blame false prophets per se, blame ourselves because we are building them, we are recruiting them. Because ukija kwangu niambie nitabirie, Mungu anasema nini? Na wewe huwezi omba talisari 1, huwezi funga hata siku 2 3 ufunge na uombe. Si nitakunja ni tunaonanga mambo sisi pastors. Unakuja unaambiwa, nimeambiwa unaonanga.
Anamuuliza na si mara watu zaidi ya 1000 mimi anenikujia. Nimekuja unione. Haya tunaongea ananiambia Mungu anasema ananiuliza Mungu anasema nini juu yangu. Sasa si umeniingiza box. Kwa nini usiwe kitoweo? Wala siwe sana. Ushakuwa kitoweo why? Because number one, hata hunijui, hujui kama nina Mungu, ni title tu umesikia. Hata wewe hutafuti Mungu. Si nini? Atendasema nitasema Mungu anasema huyo mume amekuoa si wako, ndio maana unateseka na tafuta mume mwingine. Si ulikuwa umekuja kusikia? Si from there. Taenda kusema Mungu amesema. Na from there utaenda kwa mume wako. Umwangalie useme ndio maana natesekanga. Na unajua mateso ni kawaida ya ulimwengu huu. Nani hana mateso? Nani hana shida? Si Mungu atusaidie. Praise the Lord. From there si umenijenga. Hata kama nilikuwa na kaukweli sasa umenibadilisha niwe muongo. From there nimekuwa na ofisi. Watu wanapiga line ni wadanganye. Kipoza kuna kunyonywa mpaka mapepo. Ni kubaya. Dada mzima anatoa kwa nabii ati anyonywa mapepo. Unanyonywa na mtu hujui. Ni kubaya. Something went wrong. But this conference tunarudisha maji laini yake. Makofi kwa Yesu. There is hope. I said there is hope. And this generation, wacha niwaita Gen Z, jina ya kisasa hawa. Nyinyi ndio tunakabidhi ukweli. Hatutazeeka na ukweli wala kufa na ukweli. Na nyinyi mushikilie ukweli. Na ukweli ni huu. Ukweli ni huu. Someni Bible na muombe Roho Mtakatifu ampe ufunuo. Number 2, wacheni kutafuta neema sana ambayo iko ndani ya mtu. Tafuteni Mungu sana ambaye ni Roho. Na Biblia inasema where God is there is liberty. Amen. Praise the Lord. Mahali Mungu anaishi kuna ukombozi. Na mkimtafuta nyinyi maadamu anapatikana, na kumkimpata mtaeleza kile mnajua, si tu kusikia. Tuendelee. Hebu kaeni chini, tamuita tena. Wewe hujafika pale, ipeleke pale, kimbiza pale. Tunaendelea. Si ukimbiza pale sasa, ni manto. Sasa iko kwa huyo. Sasa na huyo pia alipokea. Praise the Lord. That is how generation receives the truth. Haya, kaeni chini kidogo. Aliagiza, tuwajene na hiyo. That is verse number, wachua na hiyo sasa. Haya, tuende verse 6. Inasema, ili kizazi kijacho, kizi, jiwe pamoja na watoto ambao watazaliwa. So hata watoto ambao hawajazaliwa tunafaa kuwawaza. Even unborn, ili kizazi kijacho. Sasa huyo alikuwa pale, kuna kizazi kijacho. Na Mungu asaidie kanisa iwe na structure ya kupeleka ukweli. Well structured. Whatever. Ili kizazi kijacho kizijue hizo matendo pamoja na watoto ambao hawajazaliwa. Pamoja, kizazi kijacho ni wale labda wananyonya, wale ambao hawajielewi. Lakini kuna wengine hawajazaliwa. Praise the Lord. Hawajazaliwa. Andiposa naomba sana hata kanisani zetu kuwe na structure mzuri ya Sunday school. Niko sisi wachungaji pia tunapuuza sana bila kujua Sunday school.
Because hapo ndio tunakuwa na gap kati ya wazee kanisani na watoto wetu. Tunawapuuza. Sisi tuko sawa, lakini hatujali wao. Now do you know these children, after 10 years, hawatakuwa watoto. Kuja Baraka, tulifungua hapa kanisa 206. Huyu msichana, ni mtumishi mkubwa sana siku hizi. Aliingia hapa hajielewi. Alikuwa na 2 years. I remember even when they came. Kalikuwa kamebebwa hivi na wazazi wake. Two years. Sasa huyu ndiye alihubiri hapa Sunday ibada ya kwanza. Huyu ni jembe la Yesu. So hawa tunaweza ona kama hatusongi, lakini 10 years itabidi wasongeshe, either wasongeshe ukweli ama uongo. Kaa chini. Ukweli ama uongo. Na tusipo weka msingi mzuri, dunia inawafunza. Social media iko very busy to train and recruit our children to become. Na unajua social media vituko na uongo na sarakasi ndio mingi. And they believe them than us. Mungu atusaidie. Inua mkono sema Mungu tusaidie. Help us, O Lord. Ili kizazi kijacho kizijue pamoja na watoto ambao hawajazaliwa. Nao pia. Hata hawa hawajazaliwa, bado kazi wanao. Daniel. Hata wale hawajatoka kwa tumbo, wana kazi tayari. That is serious. Praise the Lord. That is serious. Hata wale hawajazaliwa, tuwe na mpango na wao. Tuwe na good structure na wao. Tuwe na vision. Because without vision, generations perish. Nao pia wapate kueleza watoto wao. Ebu tuwasimu, kujeni wale walikuwa hapa. Tuwasimu hawajazaliwa. Chukweni hiyo maji, chukwe hiyo maji moja. Mwende tu mahali mlikuwa. Sasa, hawa, sikiza how serious it is. Hawa hawajazaliwa. Lakini pia wanakazi. Kizazi kiziwe. Pamoja na watoto ambao hawajazaliwa ni huyu, ni hawa. Nao pia wapate kuwaelezea watoto wao. Praise the Lord. Nao hao watoto wao, of course hawajazaliwa, pia kile wamekabidhiwa, wakabidhi the next generation. I think that is now grandchildren. Tuna kazi. Salimie mwenzako, mwambie tuna kazi. Na wiki hii, don't miss. Na unajua, let me tell you the problem. Sometimes we think we know, but we even don't know, we don't know. Unajua, heri ujue na unajua hujui, kuliko hujui na hujui hujui. Ni kama kupika, hujui kupika, lakini pia unajua hujui kupika. So unaenda kutafuta nini? Ujuzi. Lakini kama hujui, ya kwamba hujui kupika, utapika tu. Na utafikiri tutakula tu, lakini hizo ni vitu zingine. Tutakula tu na ingie kwa tumbo. Lakini wewe utafikiri unajua kupika, lakini hujui kupika. So kuna mambo ambao hatujui. Na hiyo ni dangerous. Na wiki hii kwa jina la Yesu, Roho wa Mungu kupitia watumishi wake, tunajua kile hatujui. Na tutachukia pa! Na from there, tutaeneza injili na ukweli kwa jina la Yesu. Ongezea Yesu makofi. Ongezea Yesu makofi. Makofi. Acha nisome the last verse, 145 verse number 4. Mungu akinipa time nitaongea hii. Psalm 145 verse number 4. Hebu rudi hapa kijana. Peleka hiyo maji pale. Ile. Pale. Kimbia, narudi hapa. Kizazi kimoja kitafanya nini?
kitasifia kazi zako kwa kizazi kingine. Huu ni wimbo. Kizazi kimoja kitasifia nini? Kazi zako kwa kizazi kingine. Hii sasa. Watasimulia matendo yako makuu. But then let me ask you. Kama uliokoka before 2000. Ebu simama. Kama uli, kaeni chini sasa. Kama uliokoka before 2000. Namuomba tu kwa heshima. Usimame. Before 2000. Nani anaweza simulia matendo ya makuu ya Mungu? Maana tuongee ukweli. Hii kizazi hakijui. Nani anaweza kuwa na audacity ya kusema naweza simulia matendo makuu bila hii kubahatisha? Uliona, wewe ni shahidi. Nyinyi ambao mmesimama, what can you tell this generation? Kunaye? He? Hakuna kitu mshaona. Okay, labda tuelewa, nikaeni chini. Thank you for standing. But wacha tujipe kibarua, including myself, ama homework. Tuna tujiulize, nini Mungu alitenda? Either kwa maisha yangu ama kwa maisha mengine. Those years. And I can confidently say, mimi nishaona mguu mfupi. Umezaliwa ukuwa mfupi. Ukiambiwa na mtu, Kuja. Na usipite hapa. Harrison Ng'ang'a alipokuja hapa 2018 alisimulia, na hii ujumbe uliniguza sana, hiyo testimony, wakati alikuwa na na chai thamos moja na akatembelewa na watu kama wa ushirika, watu karibu 20. So na akakiri ya kwamba hakuna chai ya kutosha, lakini wale ambao wako walipangiwa takunywa. So yule mama alikuwa anaweka, wakaomba, kabarikisha chai. Lakini walipoanza kufanya nini? Yule mama alipoanza kugawa chai, akagawia wote, lakini kalia hizi haiishi na ipungui. So akaachilia thamos. Sasa hiyo ndio matendo. Si Mungu atutendee something outstanding? Si Mungu atende remarkable miracle in our lives? Ya kwamba haubahatishi. Uko very sure. A miracle that cannot be faked. Ili inue imani yetu. Sema amen. Si tuamini Mungu wiki hii. Kuna jambo hata kama ni moja, Mungu atatenda. Kwa ajili ya wewe ama mtu. That you'll never forget. It is possible. Praise the Lord. I say praise the Lord. Na pia wale walikuwa alisimulia, maana alihubiri sana na baiskeli, kama tunasema kisululu. Wakati mguu wa baiskeli ulipasuka, pa, na bebeba mtu nyuma. Hello? Akainenea. Sasa yule alibebwa nyuma, ndiye alichukua hiyo baiskeli baadaye. Akalala akizunguka. Nani anakumbuka hiyo? Oh, mnakumbuka eh? You are here? Yes. Let me tell you. We can gather together as church and ask God do something that we used to hear. Praise the Lord. Tenda jambo. Vile tulikuwa tunasikia ulikuwa unatenda. And because God never change, we are the problem. He'll do it. Simameni miguu yenu in Jesus' name. Stand on your feet in the name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I think it's fair I give you 10 minutes. Whatever. It's fair I give you 10 minutes. Uzunguke huu kanisa ukimuita Bwana. Ukimuita Bwana. Usingojee kawimbo. Usingojee wimbo. I think it is fair I give you 10 good minutes. Uombe. Pray. Toka kwa giti. Tembea huku. Tembea huku ukiomba. Tembea huku. All of us. Behave like a child. Omba. Omba. Pray. Pray. Sijui utamwambia Mungu nini. Lakini mimi namwambia Mungu nina kiu. Nina kiu. Nina kiu. Nina kiu. Najaa ya wewe. Ninajaa ya wewe. Wiki hii nina njaa. Sijakuja maana wengine wamekuja. Nimekuja maana na kutamani. Kama vile Ayana ionayo kiu mito na kuonea kiu ewe Bwana. Psalm 42 verse 1 and 2. Na kuonea kiu ewe Bwana. Na kuonea kiu ewe Bwana. Na kuonea kiu. Na kuonea kiu. Na kuonea kiu Baba. Na kuonea kiu, nina kiu, nina kiu, nina kiu. Na kutamani ewe Bwana, na kutamani, na kutamani, na kutamani. Nihudumie, nihudumie, nihudumie. Wiki hii Baba, nisije nimesindikiza wengine. Nisije nikawa nimesindikiza wengine. Baba, nina kiu. Tosheleza tamanio ya moyo wangu. Baba, tosheleza maji ya uzima, mkate wa uzima. Tosheleza moyo wangu, tosheleza moyo wangu, tosheleza. Come on, come on, pray, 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 pray. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Fungua moyo, fungua moyo. Nafsi yangu inamuonea Mungu kiu. Mungu aliye hai, onea Mungu. Nafsi yako ionee Mungu kiu, kiu, kiu. All of us, let's pray, let's pray, let's pray, let's pray. Let's pray, let's pray, let's pray, let's pray. Tuombe, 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 tuombe. Cry unto God. Cry unto God. Cry unto God. Cry for God's mercies. Call upon the name of the Lord. Nafsi yako yonge. Na kiu, na kiu, na kiu. Hey, na kiu, na kiu, na kiu. Demonstrate the hunger for God. Demonstrate thirst for God. Demonstrate thirst for God. Omba Bwana. Na kiu, na kiu, na kiu. Fungua moyo. Nafsi yako yone Mungu kiu. Let your soul thirst for God. Let your soul thirst for God. Let your soul thirst for God. In the name of Jesus. Rikaraba shandaraba. Rababorebe ribarabaraba. Rekeriba shantarabo shenderiba. Ribabo rabarabarabaraba. Rababorebe ribaraba. Rakarabo shenderiba. Ribabo rabaraba. Usikuje kwa sababu mwingine amekuja. Umekuja kwa sababu wewe una kiu na Mungu. Wewe unahitaji Mungu. Cry unto God. Cry unto God. Cry unto God. Cry unto God. Tuombe Bwana. Tuombe Bwana. Tuombe Bwana. Tuombe Bwana. Tuombe Bwana. Tuombe Mungu. Tumuite Mungu. Tumuite Mungu. Mungu wangu tusikie kwa conference hii. Tuna kiu Baba. Tuna kiu Mungu aliye hai. Tuna njaa na wewe mkate wa uzima. Tusibishe. Hii ni hekalu yako. Huu ni mkutano wako ewe Bwana. Na Roho Mtakatifu ameandaa meza na chakula. Bwana, tusirudi nyumbani tukiwa na njaa. Tusirudi nyumbani tukiwa na kiu. Na maji ya uzima, kisima cha uzima kimechipuliwa mahala hapa wiki hii nzima. Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana. Rikaraba shandaraba shanda. Rabarabo reberi barabaraba. Reberi barabo reberi baraba. Rabarabarabarabarabarabaraba. Rabarabarabarabarabarabaraba. In the name
of Jesus. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Wanyakati huu, wakati huu ni nae. Is a golden opportunity. It is a golden opportunity to cry for God, to cry for His mercies. May He water us today. May He water us now. May He refresh our souls now. May He refresh us now. May He water us with His glory, with His power, with His Holy Spirit, with His presence. In the name of Jesus Christ. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah to the Lamb of God. Rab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 a. Rekerebe shantarabo shandariba. Ribabo rababarabarabarabaraba. Oh my God, my God, my God, my God. My Father, my Savior, my Redeemer, my Redeemer. My Redeemer, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer. You are worthy, you are holy, you are powerful, you are God. Even in this place, even this week, even in this week's confess, Jehovah, glorify yourself. Glorify yourself, mighty Father. Shower your glory to our lives. Shower your glory to our flesh. According to your prophecy, according to your promise, according to your promise, O Lord, according to your promise, O Lord, according to your promise, O Father, according to your promise, King of Glory, according to your promise, Lord of Mercy, do it for your name's sake, do it for your glory, do it because we need it, do it because you are thirsty, do it because you are hungry for you. You said, blessed are those who hunger for you. Blessed are those who thirst for righteousness. Here we are, Lord God. We are hungry and thirsty for you. We humble before thee. We are broken before thee. Thank you, mighty Father. Thank you, Holy Lord. Thank you, Holy Jesus. It is all about you, Lord. This is your meeting and is my meeting. I need and I desire to tap from this grace, to tap from the grace of this conference. I don't want to lose what you have released. I want to be accounted. I want to be among those who are going to benefit from the glory and favor and grace in this conference. I thirst for you. I'm not a fool. I'm not ignorant. I'm not naive. I want it. I'm going for it in the name of Jesus. Rikaraba shanda rababoreberi baraba shantarabo shenderiba. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Let's come closer. As we say bye-bye to our esteemed viewers, we have started our Changeless Word Conference 2024. Join us the whole week. Hey, Wiki, our beloved viewers, we are blessed to have generals of faith in this conference. Generals of faith. Archbishop Kitonga, Bishop Gatimo, Reverend Kavoy, Bishop Ben, and others. And also, Reverend Camille, all the way from Bea, Tanzania. And choir from Tanzania, which is arriving tonight. God has gathered His people and His generals together to edify the church, to build the church, to bring the church back the true revival for His name's sake. And we'll begin Yesu Makofi. Begin Yesu Makofi. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Begin Yesu Makofi. Makofi. In Jesus' name. Ebu kaa chini tu kidogo. I can't see Pastor Alvax. Wacha sasa nirudi nomo niseme, we have been praying for this conference seriously. Mimi sijakosa kesha for the last 6 months. Nasema mimi ni muombezi sana. Sijakosa kesha.
Mara ile nilikosa mbili ni kwa sababu sikuwa Kenya this year. Lakini zile nilikuwa Kenya sijakosa nikiombea hii conference. Praise the Lord. Wengine wanala hapa Wednesday wakiombea hii conference. Tumekuwa na chain prayers for one whole month tukiombea hii conference. Imagine umeombewa. Usikose ufunuo. Praise the Lord. Usikose nini? Ufunuo. Number two. Wale mmefika. Mmefika wengine mkiwa wageni. Lakini kutoka sasa, nyinyi si wageni.